maji ni mingi. Hii maji ni mingi sana. Na ninge nundu wabinya ndeti nuoni ebe bata wabundu tondu ndonde dizi ne zabona na umira ko ne asia silikale yebo yumwa na nyene na mobea nundu akumwa na ninge nundu akwitha nina umwa Akana ya zikana ya ngutuwe kama alimu wa andu ala ngeke ziyo nige. Kumbia nesu vye balaba ya kegu. E nondo, kegu kengu mbao. Netuwa onge ingi labo, lakini ni kiangili oku mbao. Kiumwa ke ingi. Kwa manjina, jina langu mina itua Nyolo Ngeti. Kutoka Kilembwa. Na nilisombewa ni maji. Pale kwa kidhama. Kwa kidhama na maji kawa mingi kwa wiki mzima na niliona sita sana kwa sababu siyakuwa na chakula lakini kwa usaisisi wa wabinya ndeti akaniletea Yesiwa, nikapuka naye, yes, nikapuka naye. Mpaka nikawa mahali kwa wale wengine. Wengine ulikuwa umeenda kwa kisiwa kufanya nini? Kule nilikuwa nalisha ng'ombe. Nilikuwa nalisha ng'ombe. Nilikuwa nalisha. Kwa siku mingi, si moja, ama wiki moja, ama mwaka moja, ni miaka mingi. Lakini maji ya kuwa na muna hiyo, hile ilikuwa hii, ya mbuwe hii. Mbuwe hii ilikuwa mingi. Na maji ikaya, maziwa hile nilikuwa nafuka naye, ikawa abana wasa fuka. Na nikakaa vale, sina chakula, sina nini, inakaa tu. Lakini nikasaidiwa. Hii ni wakati wa mvua isiyo ya kawaida. Watu wakae kando ya mto, wakae mbali na mto, na hii ni wakati wa mvua. Kama mvua imekushika ukiwa pande ile ya mto, tafadhali uweze kuolala uko. Na watu wakae, waingie manyumbani zao mapema. Na kama mvua imekuja mingi, tuendelee kujuliana hali, uweze kujua mtu familia yako iko wapi, diposa tuweze kujuliana hali, tuweze kujua kama mtu ameshikwa na hili janga la mvua, na diposa tuweze kushirikiana pamoja. Tukae, tusikize, wenye mmejenga karibu na mito, wenye mmejenga karibu na barabara, muweze kuondoka. La sivo, serikali itachukua nini? Atua.
Sasa hiyo chief. Hizo ngombe unaenda kuchukua wapi? Ni hapa kwa Island. Mtabeba ngombe? Tutachukua mbuzi peke yake. Kuna mbuzi? Hakuna mbuzi. Mbuzi hakuna? Hakuna. Tutachukua nguo zake peke yake. Ah, wazi. Nata. Na ngombe? Nata yake. Na ngombe? Ngombe itatoshia. Sasa mchinje iko. Toi kwa. To. Ngize chini iko. Thank you. Yeah, I'm not seeing that.